Jua mimi na Ali ni kama brothers na tumewa like family. So kile naweza sema tu ni furaha kwangu kwa sababu pia nimejua wale watu walikuwa wananiongelesha kwa sababu ya Ali na wale watu walikuwa wananiongelesha kwa sababu ya Mkabwa. So limenifunza something small. Sasa hii hata nikirudi kama tutaifanya kazi na Ali tena, nitajua who is true friend and who is a fake friend. Na kwa kweli sisi saba nimefutwa kwa sababu unajua kufutwa kazi ina maana hata huyo mtu kama ni boss wako hamtaendelea kuongea. Hamtaendelea kuna vitu ambavyo wewe kati na ya mfanyikazi na tajiri wakati umefutwa kazi uhusiano wao unakoma. Choka au kwa injili nimetulia. Wengine wanauliza hivi nilikoka au takatifu ninafulia. Welcome again to BBC Kenya TV. This is BBT Bwesena. Nimerudi tena ndani ya pata kujua zaidi. Nilikuwa hidi kila siku ya wiki na kuna kuletea vitu ambavyo zimekuwa zikifanya vizuri, yani vitu ambavyo zimekuwa zikitamba nje na ndani. Na ni vitu new here, kindly subscribe, like, comment and don't forget the notification bell so that when I upload videos you can be the first person to watch, like, to comment, to share friends and family. Kama kawa kama dawa, asinogezi kazi yangu kuingia mitaani kujua story vile zinaendelea. Na leo kwenye pita pita zangu nimekutana mzee mmoja anajulikana kama Mkabwa. Nimesema amekuwa akifanya vizuri, najua wasi wengi mnamjua, labda kuna mtu anamuona for the first time. Vipi bro? Poa sana bro. Inakuwa aje? Fiti fresh kabisa. Eh, mzee umepotea. Kwanza umeni hata mbaya sana. Sijakuwa hata leo nimekupata. Sijui nini happen lakini tutajua leo. Ni kweli si ndio? Eh, lakini niko sawa. Hapo sasa kuna wale watu ambao wanakuona for the first time kwa channel lakini si mara yako kwanza, hii ni mara ya pili na kuhost kwenye channel ya BBC Kenya TV. Yeah. Sasa kuna yule mtu labda leo amekuja akapata na ningependa tuweze kujielezea at least ndio ajue wewe ni nani aso na unafanya nini. Yeah, mimi ni Eric Mkabwa, mama na director Mkabs. Najulikana tu kama hivyo, mimi mtu wa online media pia. Yaani mimi ni baadhi ya waimbaji, content creator, director. Nafanya vitu vingi na tunashukuru Mungu. Kweli kabisa. Yeah. So na nini online inakupeleka aje aso for now? Eh, hey, inanipeleka vizuri maana mahali nimefika, nimekujua wewe, nimefika, nimejua yule mwingine. Yaani inaonyesha tuna grow day by day. Yeah. Sasa bila kupoteza muda najua nikikuleta hapo unajua kuna kitu ambao inaendelea. Sasa Mr. Mkabwa wetu tunakujua kama director wa Presentr Ali. Na kuna kitu ambao unaona inaendelea pale kwenye mtandao, sijui inakuaje, nataka tu uweze kueleza unataka kutoka pale ama inakuwa namna gani. Nimefutwa kazi. Umevutwa kazi na Ali. Okay, watu wamekuja inbox yangu hata before your interview. That's why nilikuja kufanya interview. Kwa sababu mimi naamini kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kufa. Tunaishi maisha pia mafupi, si hata tunaishi forever. Na kwa maisha mwanadamu kuna vitu ambavyo tunavipata mwisho wa siku pia vinatuondokea. So mimi ku work na Ali kama presenter, kwanza kuna mahali nilianzia ndio nikakuwa presenter. Nilikuwa kama mtu wa kuanalyze stories za kufanywa na zile hazitafanywa. Na ikafika siku nikaanza kukuwa director. Ni jambo ambalo mimi sikutarajia. Siku imefika nimetolewa kwa hiyo nafasi pia sizilalamika kwa sababu wakati nilipewa kama sifai. Na ni muda umefika ambao unaonyesha sifai kuwa kwa hiyo position na lazima nikubaliane na hiyo situation. Yeah. Na sasa hapa hivi umesema imefika mahali unatolewa kwa hiyo nafasi. Yaani inamaanisha ni kuvuta umevutwa kazi mwingine akawekwa ama kulienda namna gani aswa? Kwa kweli sisi saba nimefutwa kwa sababu unajua kufutwa kazi ina maana hata huyo mtu kama ni boss wako hamtaendelea kuongea, hamtaendelea kuna vitu ambavyo wewe kati na ya mfanyikazi na tajiri wakati umefutwa kazi uhusiano wao unakoma. Kweli. Lakini kama kuna mabadiliko huwa uhusiano unaendelea na mnafanya vitu vingi tu ambavyo mnaweza fanya na si lazima watu wakajue. Mimi na Ali ni kama brothers na tumewa like family. So kile naweza sema tu ni break na mabadiliko ya kazi ndio maana siko pale, na pia nilitaka kufanya vitu vyangu ndio maana nikatoka kwa hiyo position. Na pia la muhimu kabisa jambo limefanyika limekuwa la faraja kwangu na la furaha kwangu kwa sababu pia nimejua wale watu walikuwa wananiongelesha kwa sababu ya Ali na wale watu walikuwa wananiongelesha kwa sababu ya Mkabwa. So limenifunza something small. Sasa hii hata nikirudi kama tutaifanya kazi na Ali tena, nitajua who is true friend and who is a fake friend.
Yeah. Wewe so watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, mnabidua huyu ni director. Sasa sijuenda kuita former director. Nakumaliana nalo. kwa zile video zote ambazo umekuwa ukiona presenter ile amekuwa kizifanya pale, wewe ndio amekuwa behind the camera. Yaani naweza sema zile video zote trend zote. Lakini sasa uzuni ni kuwa anaondoka pale kwa presenter Ali. Wewe unakubaliana na yeye aondoke? Hapo kwenye comment nataka tu sema unatamani atoke. Na sasa Mkabwa, ningependa tu kidogo sasa hivi unatoka pale hivyo kwa presenter Ali. Labda kuna channel nyingine umepata unaenda kufanya nao kazi tofauti, ama labda unataka kufanya kwa channel, unajua pia uko na channel tu unafanya mziki. Yeah. Kuna channel nyingine ambayo umepanga unataka kufanya kazi labda kando na presenter Ali? Naamini katika YouTube nina channel, nimekuwa nikifanya kazi kwa channel ngapi? Tatu. Ya kwanza ni Presentr Ali, ya pili ni yangu mimi mwenyewe, alafu ya tatu ni ya Atoti Talks, from shame to fame. So na neza sema Presentr Ali si mnafiki, alinipa hiyo kazi, alinitafutia kazi ya Atoti Talks nikiwa director wake. So angekuwa mtu mnafiki angefanya jambo kama hilo. For now mimi si director wa Presentr Ali, lakini kuna channel ninafanya ndani inaitwa Atoti Talks. Okay, search Atoti Talks, unaweza nipata pale, ma updates kibao ziko pale, ma interview exclusives ziko pale, ma human interest ziko pale mingi, na pia kwa channel yangu kuna vitu pia naweka za gospel za nini, mapishi and all that. So sijakoma kwa Ali, nikakoma kufanya vitu vingine. Tunaendelea hata yani vitu vingi vinaendelea mitandaoni na tunashukuru Mungu. Yeah. Na wewe sasa kutoka pale hivyo kwa Ali, aso unajihisi vipi? Yaani uko sawa kabisa, uko comfortable, maana umekuwa ukifanya naye kazi kwa muda mrefu najua sasa. Unajua Ali mimi kama Mkabwa, Ali ameniletea heshima sana. Amefanya nimejua watu ambao sikuwa nawajua. Na amefanya nikanyage mahali ambapo sikutarajia, kama nilikuwa na ndoto za kukanyaga mahali kwingi sana, lakini zingine zimetimia kupitia kwa Presentr Ali. Kwake angenifukuza ningeniuma sana, lakini ni kitu tulikaa chini tuka analyze, akaniambia unataka kwenda wapi kimuziki, kampuni yako Eric Catering Services, unataka kufanya nini? Kwa sababu naona sasa hivi hizo vitu uvifanye. Nikamwambia nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia tukifanya hivi inaweza. Nikamwambia inaweza sana. So ni kitu tumekaa chini tuka analyze, tukajua nikiwa kwa Presentr Ali full time sitaimba wala sitafanya nini, sitafanya catering services zangu. That's why sasa tumekaa chini tuka analyze, tukajua hii itanisaidia. So ninaweza sema ndani ya roho yangu kuna kitu na miss kutembea na Ali, kufanya na yeye kazi, hiyo vibe ni nzuri. Lakini kwa sababu kuna mahali nataka kwenda, mahali labda hizi nivukisha mahitaji yangu, lazima tuiweke hiyo kando na ni focus na hizo ndoto zangu. Yeah. So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, tunamalizia hapo hivyo kwa siku ya leo. Na umesikia story ya Mkabwa pale hivyo kutoka kwa Presentr Ali. Wanasemanga kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. So ningependa sana uweze kuzungumza, najua kuna wale mafans wa Ali pia wanakuanga hapa hivi. Mm. Yaani uweze tu kuambia kitu, labda ile support tumepata pale, venye wamekuwa wakikupokea na kazi zako pia venye umekuwa ukizifanya. Mm. At least pia uongeleshe kidogo pale. For me huwa naambia kwanza, before ni seme subscribe kwa BBS TV, ni boys wetu manze anajituma, anajikaza. Pia mje kwangu, muende kwa Atoti Talks na mambo yatakuwa sawa. Lakini jambo tu moja mimi utakupenda kumaliza nalo interview, mimi mwambie wasee, kwa hii industry kaa unakam, ile kitu nafaa weke ya kwanza mbele ni love, na hiyo love isiwe ya kufake. Yani mtu unaona mbele yako mpende, mheshimu, na vitu zitaenda tu. Yeah. So watongo wa nguvu, tumemalizia hapo hivyo kwa siku ya leo. Tupatane for the next video. See you.